Ruto ameshindwa na kazi. Na tunasema kwa saa hii hii serikali kama tungeulizwa, tungesema basi Gachagua aendelee. Kwa sababu kama anaweza kuwa na akili mzuri na atengeneza environment Wakenya wapate kazi, iko makosa gani? Tuliona watoto wetu waliuliwa. Na kama kuna kitu yenye Wakenya hawatasahau kwa maisha yao yote, ni kwa watoto wetu kuuliwa. Hakuna kitu chungu, uchungu kwa dunia hii, mtu kukuja kumaliza mtoto yako, ule mwenye umeteseka ukimsomesa, ule mwenye umekopa loan ukikomesa. Kenya ile mbaya ni mambo ya nini? Hawa watoto wetu. Hawa watoto wetu hata wakati walitoka kwa manyumba hawakukuwa na silaha. Hawakukuwa wamebeba masilaha yote. Silaha yao ilikuwa ni simu na maji ya kukunywa. Na kufika pale kwa street walikutana na bunduki. Walikutana na bunduki. Kwa sababu hawakukuwa na chochote. Walikuwa maskini wa chini, walimalizwa.